Hi! Welcome to Bookbox. Don't forget to subscribe and tap the bell icon to get our latest videos. Krismasi ya Santa, na inasimuliwa na Bookbox. Ilikuwa ni siku nzuri ya mwezi wa Disemba, na anga ilikuwa nyeupe na wingu za rangi za samawati zilionekana kutanda, huku theluji ikifunika vilele vya miti na kudhihirisha kweli Krismasi ilikuwa ipo. Ilhali kwenye kibanda cha Santa kila kitu kilikuwa tulivu. Zile shamra za hapa na pale za matayarisho ya zawadi ya Krismasi hazikuwepo, kwa kuwa Santa alikuwa mgonjwa. Oh, maskini. Hata sijui watoto watasemaje wasipopokea zawadi mwaka huu. Santa alishangaa kwa huzuni alipojilaza kwenye kitanda chake. Kwa ghafla alisikia sauti kutoka nje. Alipoangalia nje ya dirisha, aliona kulungu wake 4 kwenye theluji, wamesimama kwa subra kama kawaida, ila tu walionekana kama wameishiwa na pumzi na kama waliotoka kumaliza safari ndefu. Na wakati Santa alipoangalia kwa karibu, hakuamini alichoona nyuma ya kulungu. Kulikuwa na foleni ya magari ya farasi iliyobeba watoto wadogo waliovalishwa nguo za rangi mbalimbali. Mmoja baada ya mwingine waliruka nje kwenye theluji na kuelekea upande uliokuwa na kibanda cha Santa. Punde kulibishwa kwenye mlango na Santa aliitika, "Karibuni," kwani alikuwa na hamu sana. Na msichana mdogo akaingia ndani huku amekumbatia kitu nyororo na kilichochacha kwenye mikono yake na kuanza kumwambia, "Nimesikia ati wewe ni mgonjwa baba Santa. Kwa hivyo nimeamua kukupatia mdoli wangu akutoe upweke." Asante mtoto wema," akasema Santa, kwani alijua jina la kila mtoto. Baadaye mvulana aliingia na paketi nyekundu kwenye mikono yake na kumwambia baba Santa, "Tulijua kwamba ulikuwa mgonjwa, kwa hivyo familia yangu ikakushonea hiki kiblangeti ili upate joto wakati huu wa msimu wa baridi." Ni wazo zuri hilo, Paulo," Santa alisema huku akimpapasa kichwani. Mmoja baada ya mwingine watoto waliingia kupitia mlango wa Santa wakiwa na zawadi maalum na kumtakia afueni Santa. Kulikuwa na biskuti, pai, soksi, vitabu na miraba ya michezo na hata mti mdogo wa Krismasi. "Krismasi imeletwa mlangoni mwangu," Santa alistaajabu. "Njooni tugawanye hizi zawadi za ajabu." Na akawakusanya watoto kwa mviringo kando yake. "Santa, ni zawadi gani ulioipenda zaidi?" Emma aliuliza baadaye. "Watoto wangu wapenzi," Santa alistaajabu alipojibu. "Ni mapenzi na wema ambao mmenionyesha kila mmoja wenu siku ya leo, na hiyo ni zawadi kubwa kuliko zote."
aliangalia kwa upendo sura zote zilizomzunguka. Wanangu, hii ndiyo maana sawa ya Krismasi. Na kwa hivyo, Santa alikumbatia kila mtoto na kumwajalia likizo njema. Hey there! Don't forget to like and share this video. Also, please leave your comments below.